born again. Yesterday I came here. Jana nilikuwa hapa. Feeling so desperate and down. Nikiwa nimekosa tumaini na nikiwa chini. I was so bitter with life. Nilikuwa nimekasirikia maisha. For the last 2 weeks. Kwa wiki mbili. I've been having a small business. Wiki mbili nimekuwa na biashara ndogo. I was going round and selling cakes. Nilikuwa nazunguka na kuuza cake. So my money just I could just go to work and I could not tell you where my money was going to. Yangu ya biashara sijui ilikuwa inapotelea wapi. I have 2 kids. Na watoto wawili. So yesterday I didn't even have a single cent in my pocket. Jana sikuwa hata na shilingi peni kwa mfuko. I didn't even know what to give my children. Sikujua nipe watoto nini. I felt like I want to go away and far away, I don't know where. Nilikuwa nahisi kama naweza enda mbali na sijui wapi. I was feeling like I can just commit suicide and leave my children. Nilikuwa nahisi kama naweza jinyonga na niache watoto. I was feeling like I want to hate everybody and feel like I don't want to live anywhere near someone. Nilikuwa nasikia kama nimechukia kila mtu na sitaki kukaa karibu na mtu yeyote. But in the morning, as I was prayed for, lakini jioni nilipoombewa, so the pastor was rebuking the spirit of bitterness in me. Mchungaji akawa anakemea roho ya ya uchungu. And forgiveness in me. Na kusamehea. So I forgive my parents, I forgive my husband. Nikasamea wazazi wangu, nikasamea mume wangu. I just forgive everybody in my heart and I took bitterness away from me. Nikasamea kila mtu maishani mwangu na nikatoa uchungu kwenye maisha yangu. So in the morning. Ngoja kidogo. Asubuhi. So another he's a distant relative of mine. Ni familia. Yeah, so he called me in the morning. Akanipigia simu asubuhi. He said you had come to beg help from me. Ulikuwa umekuja kuniomba msaada. But you found me in a bad position. Lakini sikuwa na uwezo wakati huo. But today comes for something small. Lakini leo kuja kuchukua kitu kidogo. Ngoja hapa. So tomorrow I'm back in my daily routine. So nimepata kidogo kesho nimeamkia biashara. And I pray God that he is going to expand my territory. And now I want that. God bless you. Barakubariki, barakiwe.